welcome tonight. So jana tulikuwa pale Falconry of Kenya together with my brother na watoi wake. Tulikuwa tumeenda kuangalia wanyama na mandege sana sana. So hii ni mamba, kiangalia ni mamba. Tukatoka kwa mamba tukaenda kwa vitu zingine. Though kulikuwa na manyoka but hatukufika kwa manyoka, so because ya mtoi kuogopa and stuff. Kumbuka hii ni Falconry of Kenya, inapatikana Malindi. Kuna mamba, kuna mandege sana sana, mandege kila aina. So hiyo ni mamba. Tukaenda kwa hii tortoise. Hii tortoise imekaa miaka 100 good years plus. Na bado nimesikia bado inaweza endelea kukaa miaka zingine 200. Yani babu yako inaweza babu yako singia hata kwa amezaliwa ikizaliwa na mpaka leo imagine bado iko. Na bado tumesikia sasa iko na over 100 and something years. So hii tortoise pia inapatikana hapo Falconry of Kenya. Ukitaka kuja kutu hapa Malindi, ukifika Malindi saiza complex, nyuma ya complex uko tulizia Falconry of Kenya iko hapo utapelekwa. Huyo ni instructor wetu kwa alikuwa atuelezea vile. And then ni owl. Sasa tumefika kwa owl. Wanyama sasa. Nikwambia kwa manyoka tuliogopa kwenda, so tukaruka kwa manyoka tukaamua kwenda kwa owl. Wow, mandege. Hii jamaa nasikia inalala. Hii ni another type of owl. Unaweza ziona ziko different. Hii ni another type. Hii pia ni type ingine ya owls. So hizi vitu nasikia paka sasa, hii ni type ingine. Hizi vitu nasikia paka sasa zinalala. Alafu tukatoka tukaenda, hizi sasa ni my eagle. Tukaenda pia kwa my eagle. Remember jana ilikuwa tour with our nini. And then hizi ndege zote unaona hapa azifeed kwa greens, hizi zote zina feed kwa flesh. So watu wana provide ya nyama. So mnaweza come pia mwa support. Hizi ni types of eagles. Ukiziangalia unaona hii ni mwewe. Hii sasa ndio ile inasumbuka kuku zetu. Vifaranga zetu haziwezi vifaranga haziwezi kwa, so hii inaitwa spotted eagle ukiziangalia. Ati hizi vitu ni hizi macho zao big, hazikuwa zinaniona, imagine zilikuwa zinalala all that while. Uongo. So ikafika ile time ya yes unabeba eagle. My brother was happy hapo ukiangalia, wow. Jamaa amefurahi. Mtu yetu naye alikuwa ameogopa alikiti na mkula, so alikuwa ameogopa. So ikafika time yangu ikafika, nikaibeba na ndo hiyo nikainua juu. I was happy bana, juu hizi vitu naonaga tu watu majua kifanya, but this time nimepata experience ya kuifanya hapa kwetu Kenya. Na sikulipia do mingi pia sana kufanya vitu kama hizi. And that's the end. So watch for part 2 ina come soon.